la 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 Baba, unataraji sasa juu Christmas ni inafika. Sasa ukiniangalia nakaa kujua kuchora. Ai, kwani ujui profesa, inamaanisha form ya Christmas ni gani? Uona daga ani. Ai, si tutake tu tutembea adika tutafika noko Bethlehem, tukapigia sherehe na kina shephards na wengi. Sasa ona shindangwa kutembea di hapa mudhurua Bethlehem ndo utafika. Sikuwa hivyo baba, tuchinje basi adika ni ngombe. Kwa unakuja ni ngombe ni zawa, otherwise ningekuwa na ngombe, ningekuwa nilifungua butchery kitambo. Ai, baba sasa Christmas itatupita tu hivyo kaa tumenye. Ulikuwa unataka ipite aje? Ai baba, hiyo huko season ya sherehe tu wazazi ununulie watu wao manguo ndo washai. Alafu kitaka kushine uingie bavu na stilo ana mawe hata wewe ushine kaa sufuria. Sio mamadi manguo ni nini? Sijamu nimeapa. Kwa nini Yesu unaenda kutembelelea? Hata suti ungepa, lakini kama ni sisi unavalia, tumekuzoea hivyo venye huko. Basi siku ikifika nikienda sherehe mosi nipigie simu kuniuliza niko wapi. Mimi sina shida, unaweza enda bora tu akulee vizuri na wakulipie school fees ya next year. Mimi sina shida. Sasa baba umeanza kuongeaje? Umeanza kusikia. Sasa unataka tu tukae hapa Christmas kama nyama. Haya, ni mimi unaita mnyama? Ai baba. Unaniita nguruwe, si ndio? Baba sijamaanisha hivyo, si nguruwe. Okay, mimi ni nyoka, si ndio? Ai jamani, siuelewi tu wala masking for ni sherehe. Okay, kwa hivyo tu agree kitu moja. Nini? Tukule school fees yako alafu next year ukose kuenda shule. What a great idea. Iko jonjo hata siku imagine unaweza reason hivyo. Alafu nikiritaya kule shida pamoja ni kama wewe nukunguni tulizao nimalize, si ndio? Baba, masomo si kila kitu, bado tunaezomo. Sasa tangu mwalimu Amata kufunze kuhesabu pesa kiburi ilipanda, si ndio? Ukaanza kuona masomo ni kama tishu, ukikosa unaweza tumia mawe, si ndio? Tukana wewe baba, wewe tu jua sasa zingine tu ni mzuri kuambia tu mtu straight to the point, au na pesa kuliko mumishe kichwa hapa bure. Ma yo ni mimi unaongelesha hivi? Ai, ni advice tu. Mtoto una advice baba? Utajuaje pastrisi wananiitanga mkuu na sisikia la mkuu? Wewe ukifanya hivi. Nani mkuu mwone hata una adabu.